Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Please support us by subscribing, comment, share, like. We will appreciate so much. Hit that bell so that whenever we post any video, you can be the first one to find it. I'm Pam. I'm Eve. Join us and we are grateful that you're with us. Keep on subscribing. Keep on supporting us and we appreciate. Thank you. Now, today we want to share a story, one of us' story. Anyway, I'm the host, she's my guest. She'll be sharing a story that was not the best back in high school. Let us hear a story, let's learn from it. Sure. Welcome. Please share your story back. Hello guys, once again. Yes, your girl Pam. My story is like this. When I was in Form 3, I used to study in a mixed day school. So when I was in Form 3, there was this guy who used to like me a lot. Okay, yes. You never mind. Those are teenage. Sorry, sir. Of the teenage lives. Yes. And there was this guy who strike me a lot, very much. Mm-hmm. So one day we planned, it was on weekend, we meet. Yeah. So I met him on the road, on the road, yani. Yeah. So vile tulipatana, he was insisting twende kwao, but mi nikakataa. Alikuwa anataka mwende kwa mfanye nini? Si twende tukatembe. Okay, We, wapenzi wanaenda kusoma. Sawa. And mi nikakataa. So, back from home, nilikuwa nimesema, naenda kutembelea msichana best yangu. The kawaida stories back then. Naenda kuchukua kitabu. Yes, so mimi nilikuwa naenda kutembelea rafiki yangu kwao. So, mimi nikaenda nikapatana na huyo jamaa. Kupatana na huyo jamaa, maybe even he's going to watch this video, I don't know. So, tukakutana and alitaka tuende kwao, mimi nikakataa. After, so ikawa wacha tutembee tu kwa barabara. Tukaanza kutembea pole pole, tukiwa tunaongea nini, mpaka ikafika jioni. Okay, kwa ile kuongea, mlikuwa mnaongea mambo ya mapenzi, mambo ya shule, mlikuwa mnaongea nini? Tukiwa tunaongea mambo ya mapenzi. Yes. I was that shy lady, shy girl. Yes. Okay. Mm-hmm. Nilikuwa naogopa sana, na mimi ni mtoto mwenye. Nilikuwa naogopa sana kudisappoint wazazi wake. So, I used to fear a lot to disappoint my parent. Okay, if I ask, you feared to disappoint them, how? Did they not approve of having a boyfriend? They didn't. Of course, mzazi hawezi akakubali. I was in Form 3 back then, so I'm a kid. I'm still a kid. Kazi yao tu ilikuwa usome, wachana tabia za wanaume. So ulikuwa unajisikia kuwa ukijapatana na mzazi, akijajua uko na boyfriend, atakukasirikia? Yes, I could hurt them a lot. Okay. So, and at the same time, nilikuwa naogopa babangu. He was that kind of tough. Yeah. Very tough. Okay. So, I used to fear him. Mm-hmm. And secondly, I didn't want to disappoint them in any kind of way. I never wanted, kwa sababu, naona vile wana struggle. Yeah. So that we can stand here. Yeah. And on the other side, mimi niko huku, nangangana na ma boy child. Yes. So, itikuwa like that. Yeah. So, singe taka wajue. Mm-hmm. So, mimi, I can't say, itikuwa napenda yule jamaa. Not really. Itikuwa tu ile ya, yeah, okay. Wacha tuende. Wacha tutembe.
Okay, does it mean that kwa shule ile ulikuwa unasoma kulikuwa na wasichana na wavulana ambao walikuwa na girlfriend na boyfriend, so of course you end ako ka influence. So you felt like I also need one. Yes, of course walikuwa. So they were part of influence. So that's why you really felt like you need one. That is story for another day. Yes. So yeah. Hiyo siku tukatembea. Tukatembea ikafika usiku. Ikafika manjioni, jioni usiku hivi. Usiku ya kama saa ngapi? Kitu 6:30. Okay, 7 ikiwa inaelekea. Na kwenu ni pale wazazi wanasema ikifika 6 kila mtu akuwa amefika. I was that good girl. Okay. Kwa wazazi yani. Yeah. So tukiwa tunatembea, we were going opposite direction, yani nyumbani kwetu ni huku, but sasa tulikuwa tunatembea tukielekea huku. Okay. Unaelewa? Yeah. So, I don't know it's... And where is that road are you going? We were just walking, mlikuwa talking. Mlikuwa mbebwa na mapenzi, kuongea, tuseme kuongea, tu, kuongea. Tuseme tu, hakuna like mapenzi, wewe, just hiyo ni hapo. Hakuwa na mapenzi, lakini mlikuwa mbebwa na ile utimizi. Yes, kumbikuwa tunatembea tu, tunaongea. Okay. So, imefika njioni, and mimi natembea kuelekea huku nyumbani kwetu, ni huku juu. Yeah. Imefika njioni, time yenye nafaa kuwa nyumbani, and I'm like... Si huko huko, yeah. Story zimeshika. Yes. So, sijui ni coincidentally, ama ni nini, wazazi wangu, ikawa hiyo siku wanaenda kutembelea marafiki zao. Family friend. Yeah. Well, mimi nilisikia tu, tulikuwa upande huu wa barabara, the other side, nikasikia my mom saying, ebu angalia msichana wako. Oh my God. So, ni mama yako anambia msichana, angalia msichana. Ebu angalia msichana wako. In this case, it sounds different. In most cases, wazee ndio husema angalia msichana wako. When a girl is doing something wrong, mostly wazee ndio huambia mama, angalia msichana wako vile anafanya. Lakini in this case, inaonekana kwako ilikuwa vice versa. Yes. Okay. So, we, kuangalia hizi, nikaona maindanda ameniangalia, ndiye alikuwa ameendesha pikipiki. We, nikashtuka, nikaangalia huko. Jamaa mwenyewe akaangalia huko. The other side, ya? Yes. So, wakapita tu, wakapita. So, what was going in your mind? And how did you feel? Nilishtuka. Siku shtuka mchezo. Yeah. That's the day that I will never forget. Nilishtuka to an extent that I was like, umeniharibia maisha. Umeniharibia jina. Yes, I don't know how I'm going to face this parent, but umeniharibia. Yeah. Amekuharibia jina, the good girl. Yes. Now, amekuwa ndiye, anatembea tu. Yeah. Alini taftia pikipiki, kanipeleka nyumbani. Yeah. Within 5 to 10 minutes nilikuwa nyumbani, nikapata sisangu. Yeah. Sisangu kumpata, dakika moja ikuisha, mwendanda kamcall. Yeah. Sisako yuko wapi? Yeah. Kamwambia ndio huyo hapa. Yeah. Ukoshua yuko hapo? Yes. Kamwambia ndio amefika sahi. So mi nilikuwa na ile mshtuko, nikaamua we, wacha niingie kwa nyumba nilale. Yeah. Nikalala. Hiyo siku sikukula. Were you embarrassed to kuonekana na mzazi wako ukiwa umetembea na mvulana kwa njia na wewe ulijulikana kama msichana yule mzuri? Yes. Ananga mambo ya boyfriend. Yes. How did you feel? Nilikuwa embarrassed so much. Alafu tena nilikuwa na hofia, how will my dad take it? Yeah. And kama labda atasema shule yangu iishia hapo, naelekea form 4 sasa. That what was going in your mind? Yes. Okay, fine. Now what happened when they came back? When they came back, yes. I was already asleep. Yeah. Kwetu ungekosa kula supper, ingekuwa shinda. Oh my God. Siku kula supper. Kwetu ungekosa. It was the cashier lala. So, siku kula supper, nikalala juu ya
Hiyo uoga, nilikuwa na mabutterflies mingi sana kwa tumbo. Nikalala. Following day asubuhi, sinaenda shule. Nikaamkia saa 10 ya usiku. Nikajitayarisha pole pole. Nikatoka, nikaenda, sikupima breakfast. Nikaenda shule. So you are, I don't want to face them. I can imagine it was their best day. Yes. In your high school. So that day, your Monday, it was very, my hardest day. First of all, sikusikia chochote in the class. Oh my God. My best friend could realize there is something wrong with me. Yes, kwa sababu angekaa akiniuliza what up, today how yuko, namwambia don't worry. Ikafika jioni, sitaki kwenda nyumbani. Wanafunzi wote wakaenda nyumbani, nikabaki peke yangu class. Mpaka ikafika jioni kabisa, ndio nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani, my mommy was waiting for me. Akaniuliza, nani huyo mlikuwa naye jana? Kamwambia kijana mwingine tulisoma na yeye na same school. Oh my God. I can imagine. And sometimes we think that we are very wise, tunajua sana, wazazi yetu ni wajinga. Hiyo siku ndio ulipatikana. Mlisoma naye nasari? Tulisoma naye nasari school. Lingine sasa nilisoma nasari school. Oh my God, yeah. And it was so funny. Yeah. Tirasari. Ndio ereze babako hivyo. So, nikaenda kwa babangu nikiwa naogopa. Yeah. Swali ya babangu ilikuwa hii, unataka kuolewa ama kusoma? Ukasema. Of course I do. Kamwambia, aki dadi mimi nataka kusoma. Yes. Mimi, huyo alikuwa rafiki tu wa kitambo sana. Yeah. Na tuna anything naye, tafadhali, mimi nataka kusoma. Yeah. Aniambia, naenda fikiria tena. Alafu utaniambia, mimi siuko ready kulipa fee. Nikamwambia, mimi nataka kusoma. So my dad was like, akisha kuongelesha hivyo ni hivyo story imeisha. Amemaliza mambo yake. Amekuambia chenye kiko ndani yake, story imeisha hivyo. Okay, now the question is this. Uliachana na yule kijana ama ilikuwa tu kujaribu kuondokea ile hasira ya mzazi? It was my last day. Unasikia last the day? Kukutana na yeye nilimwambia tafadhali. Tafadhali. Niache. Niache nisome. Hiyo story ingine. Kwa sababu mimi kwa maisha yangu singetaka mtu mwenye ananiingilia my relationship with my parents. Especially wakati ingefikia mambo ya masomo. I've always wanted to make them proud. Unaona? Sasa na huku kuja hapa kuniingilia eti. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu. Nikasema, wewe msichana soma umalize kwanza. Okay, I just want to believe all through. Paka ukamaliza high school. Au kuanzia relationship zingine. Sikuanzia, labda. Okay, story for another day. Thank you guys. This is a Pam's story. Yes. High school story. Na kulingana, it was a balancing kwa wazazi. Sana. Okay, it's a lesson to young people. Please. Focus. Focus on what you're doing. Know what comes first. Doing first. Thank you guys. Something else. Yeah. Always make your parents proud. Yeah. Your parents are very much more important than anybody or anything else in this world. Yeah. Try to make them proud. Yeah. They are struggling each and every day for you. Yeah. So, if you're watching us, tafadhali. Make your parents proud of you. Yeah. Thank you guys. Bye. Keep on supporting us. Bye. Bye. Till next time.